bridge ingekuwa solution. Mimi nashuku kama serikali imeweka manani mambo ya Kenya Ferry. Mimi naona the government is not serious about Kenya Ferry. Sababu inaonekana wana underfund, hawajui kama kuna kivuko watu wanapata shida, wana concentrate na mambo mengine ambayo hayana priority. They should put this Kenya Ferry as their priority in their budgets. Yes. Kwa majina naitwa Mshenga Ruga. Mimi nilikuwa wakati fulani mkurugenzi wa shirika la Kenya Ferry Services. Na mimi naona shida hii ni serikali yarakishe mambo ya dongo kundu na pia tupate ile bridge. Pia kama basi mambo ya bridge itakuwa bado, serikali wangeanza budget ya kununua tena ferry kama mbili, kama hii MV Jambo na MV Safari. Wasingoje wakati wa shida kwa sababu procurement za serikali, the procurement process of the government inachukua muda mrefu. Wangeleta tena ferry mbili kama Jambo na Safari, hii congestion ingeweza kupungua.